Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Ripoti yetu ya leo inamtazama rais wa Marekani ambaye yupo katika mtanziko dhidi ya vita vya Iran, huku raia wakikataa juu ya kuendelea kwa vita hivyo. Uamuzi wa rais wa Marekani Donald Trump kuhusu jinsi ya kushughulikia vita dhidi ya Iran unazidi kuwa mgumu zaidi kufikia jana Alhamisi, baada ya kura za maoni za hivi punde kuonyesha kuwa Wamarekani wa kawaida hawataki kurudi kwenye vita kamili na wanajali sana maisha yao nchini na wanajali sana maisha yao ya kawaida badala ya vita na Iran. Kura nyingi zilizochapishwa nchini Marekani katika siku za hivi karibuni zimetoa picha halisi ya kutatanisha kwa ikulu ya White House. Kulingana na kura ya maoni ya YouGov, kiwango cha idhini ya Trump kimeshuka hadi 34%, kiwango chake cha chini kabisa tangu arejea ikulu ya White House. Wakati huo 62% wa Marekani hawakubali utendaji kazi wake, wakati 63% wanaamini kuwa nchi ilikuwa inaelekea katika mwelekeo mbaya. Kura za ziada zilifanywa na kituo cha utafiti cha Pew, The Washington Post, Fox News pamoja na Reuters. Pia ziliweka ukadiriaji wa idhini ambayo ni chini ya 40%. Mgogoro na Iran unatajwa ndio unasababisha raia wa Marekani kutokuwa na imani na rais huyo wa Marekani Bwana Trump. Kupitia gazeti la Jerusalem Post linasema kwamba Trump anaendelea kuahidi mara kwa mara mzozo huo utaisha haraka na kwamba bei ya nishati itashuka sana, lakini ukweli hadi sasa umeonekana kuwa mgumu zaidi. Mawasiliano na Tehran hayaleti makubaliano, na kulingana na maafisa wakuu wa utawala hayafanyiki hata kidogo. Iran wakati huo huo haionyeshi dalili zozote za kusalimu amri. Rais wa Marekani alidhani na aliwaaminisha wa Marekani kwamba pengine wa Iran watakuja kusalimu amri, lakini imekuwa ni tofauti kabisa. Wa Iran wanaendelea kushikilia pale pale, hasa kushikilia mlango wa bahari wa Hormuz, lakini pia wakionyesha kwamba wapo tayari kwa mapambano wakati wote dhidi ya Marekani, moja kati ya taifa kubwa ulimwenguni lenye silaha za hali ya juu. Hata hivyo, wa Iran wamefanya mashambulizi dhidi ya kambi za Marekani huko Mashariki ya Kati, huku Marekani ikizuia mashambulizi hayo na mwisho wa siku kuishiwa na baadhi ya silaha zake. Hili nalo linamfanya rais huyo wa Marekani kuwa dilema, asielewe nini cha kufanya, huku uchaguzi wa katikati ya muhula ukikaribia. Katika nyakati hizi inaonekana kwamba pengine rais wa Marekani Donald Trump huenda chama chake kikakosa kura za kutosha katika uchaguzi wa katikati ya muhula. Katika mkutano usiokuwa wa kawaida uliofanyika wiki hii na maafisa wakuu wa diplomasia kufuatia ziara ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu huko Washington, unaonyesha kuwa Jerusalem pia inafahamu vyema vikwazo vya kisiasa vya Donald Trump. Ripoti za hivi majuzi za NBC News zinaonekana kuimarisha tathmini hiyo. Kulingana na watu wanaofahamu majadiliano ya ikulu ya White House, Trump amekuwa akichanganyikiwa zaidi kwa sababu washauri wake wakuu bado hawajakubaliana ni nini lengo hasa la kampeni dhidi ya Iran linapaswa kuwa, iwe kuzuia mlipuko wa nyuklia, kupata mlango wa bahari wa Hormuz au kuvunja uwezo wa makombora na ndege zisizokuwa na rubani za Tehran. Kulingana na maafisa, Trump alichunguza njia tatu mbadala na Netanyahu: kwanza, kutia saini makubaliano mapya na Iran; pili, kuendeleza shinikizo la kiuchumi; na kuzidisha hatua za kijeshi. Maafisa wanasisitiza kuwa Trump anazingatia kila chaguo kivitendo, akizingatia sio tu masuala ya usalama bali pia madhara yanayoweza kutokea kwa uchumi wa Marekani na masoko ya fedha. Ripoti inaeleza kuongezeka kwa kuchanganyikiwa ndani ya utawala, ikipendekeza rais hakutarajia jinsi ingekuwa vigumu kuilazimisha Iran kufanya mazungumzo au kukubali kushindwa katika uwanja wa vita. Katika mambo mengi hayo, inaangazia ujumbe uliowasilishwa na afisa mkuu wa diplomasia wa Israel baada ya ziara ya Netanyahu. Trump anapima chaguzi kadhaa zinazoshindikana, huku akijaribu kuwasawazisha malengo ya kijeshi dhidi ya hali halisi ya kisiasa na kiuchumi ya ndani. Haya sio mazingatio tofauti. Bei ya gesi, soko la nishati na mfumuko wa bei ni miongoni mwa masuala ambayo yanawahusu wapiga kura wa Marekani zaidi ya urutubishaji wa uranium huko Fordo au centrifuge iliyofichwa ndani ya mlima wa Pickaxe. Hii ndio sababu ya Trump amekuwa mwangalifu katika wiki za hivi karibuni kujionyesha kama mtu anayefanya kazi ya kuzuia vita vikubwa zaidi, hata kama anaendelea kuitishia Iran kwa vita zaidi. Ndio hivyo,
yanatokea mara moja, na anasisitiza kwamba chaguzi zote zinabaki kwenye meza. Hata hivyo, inaonekana kwamba katika kipindi hiki rais huyo wa Marekani Donald Trump kupitia jeshi lake la CENTCOM huenda likafanya mashambulizi ya nadra na ya kushtukiza. Kwa mtazamo wa Trump, mafanikio yatamaanisha kufikia makubaliano ambayo yatawezesha kuwasilishwa kama mafanikio ya Marekani badala ya kuingia kwenye mgogoro wa muda mrefu ambao unaweza kuongeza bei ya nishati na kuharibu uchumi wa dunia. Kwa upande mwingine, kurudi nyuma pia kunaweza kuonekana kama shida. Madam Iran inaendelea kusimama na msimamo yake, Trump lazima aeleze umma kwa nini mgogoro huu unaendelea licha ya ahadi zake kwamba unaweza kutatuliwa haraka. Kwa maana hii, changamoto kubwa ya Trump inaweza isiwe mazungumzo na Iran, bali mazungumzo yake na umma wa Marekani. Kadri uidhinishaji wake unavyopungua, nafasi yake ya kufanya maamuzi makubwa katika jukwaa la kimataifa pia inazidi kupungua. Kwa rais, kila hatua kuhusu Tehran kwa muda mrefu imekuwa si tu uamuzi wa usalama, lakini pia wa kisiasa wa ndani, na labda haijalishi ni mara ngapi anasema kuwa chaguzi za katikati ya muhula sio. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini ni kusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika usisahau kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia ujue ni nini kinachojiri katika ulimwengu kupitia The World News. Tutakufahamisha kwa mapana.